Kwani leo unakula unga? Hmm? Ujapika ugali? Nipika ugali kwani mimi ni mwanamke? Komanda? Eh? Naona leo umekalia chuma. Nimekalia chuma. Umekalia chuma kwani huwezi kalia kiti? Nikalie kiti kwani mimi ni mwanamke? Komanda? Eh? Kwani leo umelala nje? Nilale kwa nyumba kwani mimi ni mwanamke? Na mbona umelalia mabati? Nilale kwa kitanda kwani mimi ni mwanamke? Komanda? Eh? Kwani leo umejifunga gunia? Sidio. Umeamua vaa nguo? Nivae nguo kwani mimi ni mwanamke? Na vile kuna jua usikii ukichomeka miguu? Nichomeke miguu kwani mimi ni mwanamke? Huwezi vaa viatu wewe? Nivae viatu kwani mimi ni mwanamke?